So, thank you. So, don't listen to the voice. Don't listen to the voice. Listen to the words. Because I'm a poet. So, binadamu ni binadamu tu. Binadamu ni binadamu tu. Unakufa na njaa, alafu anakuja kudishi kwa mazishi. Tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu tu. Ukiwa hai, hakuna mtu anakununulia kofi. Ukishakufa, kila mtu anakudonate kofi. Binadamu ni binadamu tu. So tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu tu. Siku hizi hawaangalie ni wapi penye watapaka. Kama kuna miti, unaenda kupaka penye kuna mti. Wanakata miti, alafu wanatengeneza vitabu, alafu wanaweka vitabu, usikate miti. Tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu. Sisimu zao ziko connected na wifi, kuliko blero zao ziko connected na Mwenyezi Mungu. Binadamu wanakuadmire ukiwa naye, wanakutumia wakiharakisha, wapige mapisha, na kisha wanakudamu kama gauni ya harusi. Binadamu ni binadamu tu. Wako sawa na chimney za kampuni ya exhaust pipe za gari zikichafua hewa, lakini binadamu wako na shida na binadamu wengine wakiwachilia hewa. Wamesahau hata kule marashi haja wainuki vizuri, sio sikuwe na uoga kuja sura hata miswali wenda haja gani ukuwa na kiburi. Tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu tu. Binadamu hawana shida na watoto wakikula kalamu, shida tokee penye mtu mzima anakula kalamu. High five, kianza kuishi maisha high life, high five ndio ikuwe salamu. Binadamu anasema waziabudu sanamu ama picha za wengine binadamu, lakini utawapata na pesa kwa wale zenye sura za binadamu. Binadamu ni binadamu tu. Tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu tu. Si wanasema wana ban plastic bags, alafu wanasherehekea 10 years achievement ya hiyo fighting over plastic, wakitumia plastic cups na plastic confetti. Niambie ni nini kama sio confetti? Wanajaji wengine wakisema wana time, na watu wenye wana mavazi ya second hand wamesahau hata saa iko na second hand. Wanataka kuwa treated special. Hey, kizungu nalifanyia kitu. Wanataka kuwa treated special, but wanapeleka vitu ziko worn out kwa children's home. Niambie ni nini kama sio ndomo? Tusilaumu bangi, binadamu ni binadamu tu. Say poem, let us mcheze kama wewe. Cheza kama wewe.